tuko na serikali. Na tunajua vijana, kijana moja aliuliwa na kijiti pale, mwingine akarudi kumsaidia akawawa. Mimi nimesikia mkisema jina ya polisi, lakini mimi sina haja na wao. Najua wako na mkubwa, na mkubwa yake, na mkubwa ya mkubwa yake, na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mimi nataka ajiuzuru. Nataka waziri Matiang'i ajiuzuru kwa sababu hao sio vijana wa kwanza kuuliwa na polisi. Wengine wameuliwa na polisi. Na mimi kama ningekuwa Rais Uhuru Kenyatta, nikitoka kujivijali Mombasa, nikuja Kiajokoma, nifute Matiang'i hapa Kiajokoma. My friend Uhuru Kenyatta, stop your holiday. Come to Embu. Our children are dying. Come and fire Matiang'i right here in Kiajokoma. Na doito de muere. Kwa mwari ya kukiola, kwa mwakiri, hiyo utuwa tena. Munaambua nyinyi sijui hapa, rais ni wetu, speaker ni wetu, sijui mbunge ni wetu, mtakufa kama mnasema watu ni wenu. Tunaelewana? Kwa sababu hawa vijana hawakukufa Kisumu, hawakukufa Kakamega, hawakukufa Garissa, wamekufa hapa ambao nyinyi mlichagua serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Na watu tuelewe, mnaelewito, mnamaki sijui nini, tunyamaze. Hawa vijana tukinyamaza watafufuka, watafufuka. Tuongee kama tunataka kuongea, tuongee sasa. Tunaelewana? Katoikutaliiyadoito kwa mori ya ukiora, kwa mukiri kuoliletele huo. Serikali imetusumbua kama tuko hai, na bado inatusumbua kama tumekufa. Kwa sababu kama si hivyo, tukisikia kuna mtu saa hii amepelekwa kotini hata kushikwa. Hao askari walikuwa, hao vijana wamepigwa transfer, wametolewa hapa katika stesheni ya Manyata, wamepelekwa katika idara ya upishi huko ya polisi headquarter. Hiyo ni punishment kweli? Hiyo ni punishment kweli? Ati mtu anatolewa kwa polisi ya Manyata anapelekwa katika catering department ya polisi headquarters, ati hiyo ndio punishment? Ilikotukotrahikomahilo haitukokotrakuoana haitukokotrakuotairimo tuaikutaliai. Na mimi nasema, mimi vile nilisema, sisi wabunge, mimi says mheshimiwa Manyata, mheshimiwa Karemba, tutapeleka hii maneno bunge, but the guarantee kwamba hii maneno haitapotea ni nini? Comrades, sasa simulianza na kuandamana, simulianza na kuandamana. Please let it be the beginning of the demonstrations. Continue demonstrating, continue, tuendelee, tuendelee mpaka basi ifanyike. Sasa ikimalizia, niseme, najua sisi nimesikia viongozi hao wote wanaongea, lakini nyinyi watu wa eneo la Mount Kenya mwalaka mugutuka akugereria Muvira niwama katiwama. Juzi niliona huko Mombasa, rais anaita viongozi, anaita Raila, anaita Kalonzo, anaita sijui Gideon, anaita Waluya watatu, anaita Waparanya, anaita Wetangula, anaita Musalia Mudavadi. Sikuona hata kiongozi moja wa Mount Kenya itikabagae kuvila mutu etuo agekua hata kushire nekuthuriai. Agora go gurai, kabaga gurai ses,
Tanakuwe motulikadivyo. Tanakuwe patelida wa akolino istafrika mwe sinua. Tanakuwe. Lakini hivyo mzuri, unaona viongozi wamepolelewa wale wote, hawezi kupata kiongozi hata moja kwa eneo la Mount Kenya aseme mimi niko na huyu. Na hizo tunasherehekea ndio. Onyo masi yaliyo tumezuri kweli. Ni masi yaliyo tumezuri. Ni wakati sisi hata sisi wa Mount Kenya tuende pale mbele za Kenya. Sisi sawa. Kutika mtu makombe ile ni ujule na kuzura. Mtu anafikiria tu leo ukimwona wewe sio atakuwote. Lakini rais tunampenda sio. Si tunampenda rais. Tunamwambia hivyo kwa sababu akipotea njia kidogo lazima tuambiane. Lazima tuambiane.